Halo, habari gani yote watazamaji. Leo hii tuko na tamasha kali kali kutokea nchi za Afrika Mashariki ambazo zinaongea lugha ya Swahili, sio Afrika Mashariki peke yake. Na tunao fursa ya kufanyia, tumepata nafasi ya kuongea nao mdada mrembo hapa kutokea nchi ya Mozambique, anayeongea kwa lugha ya Swahili. Halo, habari gani mrembo? Salama. Okay. Tokaje watu hawaelewi kama katika nchi yenu mnaongea lugha ya Swahili. Niweje mpaka mnaweza kuongea lugha ya Swahili katika nchi yenu Mozambique? Mozambique na Tanzania wana mashirikiano mazuri sana. So kuna sehemu ndogo sana ya Msumbiji ambayo wanaliongeza Kiswahili. Na kuna watu wengi ambayo wanatoka Tanzania wanaishi Msumbiji au wanatoka Msumbiji wanaisha Tanzania. So kwa hilo ya uhusiano hao tunajifunza lugha ya Kiswahili. Kiswahili safi kabisa na nyote mnaweza kukipata. Kuna uwezo ambao watoto wetu vizazi vinavyokuja vinao uwezo wa kujua lugha ya Kiswahili kwa zaidi pia. Naona kwa sababu Swahili ni lingua nzuri sana, ni lugha ambayo inapendeza sana kuongelewa. Naona watoto wetu wanaweza kujifunza Kiswahili. Na hawa wote wametokea katika nchi ya Mozambique, hawa wadada tulionao hapa. Ndiyo, wote wanatoka nchi ya Msumbiji. Safi kabisa, Maridad. I think natumai umeweza kusikia lugha safi kabisa kutokea nchi ya Mozambique. Dada huyu anajiita kwa jina? Joaquina. Na mimi najiita Shai Bull kutokea AC55. Shukran sana watazamaji. Habari gani watazamaji? Leo hii tumepata fursa ya kupatana na mkweaji anayeongea lugha ya Swahili kutoka DRC Congo. Naye anao haya ya kusema. Karibu katika SC55 Network. Karibu sana. So unaonaje sherehe hino ya maadhimisho kutokana na lugha ya Swahili, nchi zinazoongea lugha ya Swahili? Watu wakishirikiana hivi unaona ni bora katika miaka inayokuja? Na nawaza ni mambo mzuri kwani watu wakishirikiana mambo itaendelea mbele na nchi zetu ya Afrika itaenda mbele. Okay, so Congo DRC wanaongea lugha ya Swahili. Na unatakaniwa pia vizazi vyetu vinavyokuja viongee lugha hii ya Swahili. Kunao kushikanikana katika lugha hii, watu hao waliopatana hapa. Unaona ni kweli wakipatana kiasi hichi wanaweza kuendeleza lugha yetu ya Swahili baadaye kwa nchi zinazo miaka inayokuja? Na waza wanaweza kuendeleza lugha ya Swahili mbele, kwani hata tunasema Swahili zetu zinapishana kidogo kidogo, lakini tunasikilizana. Na kama makutano ziko, watu wanasikilizana mzuri juu ya kuendesha mambo mbele. Okay, tunaongelea katika muziki. Mimi personally napendelea lugha na mimi napendelea muziki. Mm-hmm. Naona ya kwamba sasa hivi watu kutoka DRC wanaimba lugha ya Swahili sana. Mm-hmm. Je, ina maana kuwa lugha hiyo inatambaa sana katika nchi hiyo? Ndio. Kongo tuna lugha mbili, wanaimba na Swahili, wanaimba vile na Lingala. Lakini wanye wanatokea ngambi ya East wanaimba na Swahili. Sasa huyu ndugu Dekula anapika kule, anapika muziki kule anaimba na Swahili. Kwani ametokea ngambi ya Kivu. Lakini wanye wanatokea ngambi ya West wanaimba na Lingala. Lakini tunaimba na lugha zote mbili. Shukran sana. Natumai nyote mmeweza kumpata. Kwa jina wanajiita? Mimi ndugu Eve Meli. Na mimi najiita Shaibul kutoka SC55. Shukran sana. Ni Swahili Day ndani ya Stockholm City. Asanteni. Habari gani watazamaji? Leo hii tuko nayo fursa maridawa kabisa kupatana na mwanadada mrembo kutokea Stockholm. Mwanadada huyu atawashangaza manake anaongea lugha ya Swahili. Ni mambo ya kawaida vile, lakini kwa sasa tunataka kumjua yapi anaweza kutuambia kutokana na sherehe hii ya Swahili Day inayofanyika hapa Stockholm City. Habari gani? Salama tu, habari yako? Mzuri. Watazamaji wangependa kukujua kwa majina kwanza. Mimi naitwa Eva. Na niko hapa Stockholm lakini nimewahi kukaa Tanzania, na kwa hiyo naongea Kiswahili. Okay, so Kiswahili yako umejifunzia ukiishi Tanzania? Nimejifunza
hapa na Tanzania na pia chuo kikuu huko Uppsala. Okay, sasa naweza kuelewa. Je, Kiswahili kinakusaidia kwa vyovyote vile ukisafiri kwa njia ya Afrika ama una imenisaidia kwa kila aina, imenisaidia kupata marafiki mapya, kupata faida zaidi katika usafiri na pia nimewahi kufundisha Tanzania chuo shule ya sekondari. Nimefundisha kwa Kiingereza lakini wanafunzi wengi hawakuelewa Kiingereza, kwa hiyo ilinisaidia sana kujua Kiswahili. Shukran kabisa. Basi mwanadada huyo mmeweza kumsikiza kwa makini hii siku ya leo ya Swahili Day. Tunashukuru tunawashukuru nyote kwa kuangalia filamu hii. Asanteni sana. Ni mimi Shaibul kutoka SA55, naye dada mrembo anajiita. Mimi naitwa Eva Lofgren. Shukran kabisa SA55 Network. Hello watazamaji, tena tunapatana katika lugha hii yetu ya Swahili Day. Tunapatana katika kipindi chetu cha Swahili Day. Inajulikaniwa kama Annual Swahili Day of the Year ndani ya Stockholm City. Leo hii tuko na fursa ya kumpata mwanadada mrembo sana kutokea nchi ya Rwanda. Habari gani dada? Mzuri habari. Salama kabisa. Je, unaonaje lugha yetu hii ya Swahili ikiendelea kueneza katika nchi yetu ya Afrika? Nadhani ni kitu muhimu, inaleta uungano. Sisi yote tukiongea lugha moja, tutasikilizana, tutasaidiana na italeta maisha kuwa rahisi. Okay. Je, unaona ni sawa kuwa watoto wetu tuwazidi kuwafundisha lugha ya Swahili ndiposa lugha iweze kupanuka Afrika yote? Kweli kabisa, inatakikana tufundishe watoto, sisi yote tulete uungano ndio uwasiliano ukue rahisi. Shukran kabisa. Basi mwanadada huyo, ingawa hajatupatia jina lake, jina anamuita kama Mary Mugenga. Mary Mugenga. Nami hapa ni Shaibul kutoka AC55. Shukran kabisa. Asante sana. Karibu. Tutazindi. Katika lahaja yetu ya Swahili na lugha ya ufasaha, zaidi tunapatana nao magwiji wa kuongea lugha ya Swahili, lugha ya Kiswahili kutokia nchi ya Tanzania. Basi leo tuko naye katika sherehe ya Swahili Day hapa Scandinavia, Stockholm. Anajitambulisha mwenyewe kwa majina. Hey bakaka, hey, hivi tunakuitaje? Mimi naitwa Andrew Dudley Mriga, lakini sio gwiji wa Kiswahili kwa sababu Kiswahili kila siku. Lakini nimepata Kiswahili kimekolea kwako kaka. Ulipoongea pale jukwani, kila mtu, umati wote unabaki unaduana na wewe. Asante sana. Kwa sababu Kiswahili kila siku kinaongezeka, kwa hiyo lazima mtu kila siku utafute maneno mapya na methali mpya na kujaribu kama ikiwezekana zile za zamani kuzi ambazo hazina maana kuzifuta. Kwa mfano mchumia juani ulia kivulini. Na kivyako ukitaka kugeuza hivyo unaweza kugeuza vipi? Kwamba mchumia juani asipoangalia atalia juani vile vile. Sawa sawa kabisa. Na nimesikia nyingine tena umekuja ukaigeuza katika hali yako mwenyewe unavyoelewa mwenyewe. Maana yake metali ni vile wewe unavyofikiria. Kwa mfano ile kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Nafikiri pia inahitaji marekebisho, kwa sababu unaweza kuwa huna kitu usitoe unaonekana unalo nzuri. Lakini kwa sababu uwezo unao na umeweza kutoa unaonekana huyu mtu. Eh? Lakini kutoa ni uwezo. Kutoa ni uwezo. Mmesikia watazamaji. Kutoa ni uwezo. Saa zingine pia sio moyo. Inasemekana kutoa ni uwezo. Uwezo, uwezo wako ndio kutoa kwako. Ndio kutoa kwako. Okay, sasa kwa sasa hivi unaonaje katika hali yetu ya tamthilia, tufanye mchezo wa kuigiza kivyovyote vile wa Kiswahili ndio navyo vizazi vyetu vinavyokuja viweze kujua kuwa Kiswahili kikweli vijana wamechanganyika hapa. Na wengi wanaelewa lugha ya Kiswahili Ndio ndio. Sasa kimaoni yako unaonaje, kipi bora tunaweza fanya kuboresha lugha yetu ya Kiswahili hapa ndani ya Ulaya? Hapa kuboresha ni kujaribu kuongea Kiswahili fasihi. Maana sasa hivi kila mtu anaongea Kiswahili anachokielewa, ambacho kinahatarisha kupoteza maana ya Kiswahili. Kwa mfano unakwenda Dar es Salaam pale unauliza bei ya nanasi au nini, unaambiwa Msimbazi au Bukubuku. Hilo ni jina la nanasi. Bei. Bei. Bei gani? Bukubuku.
Sasa utaelewa nini kwa mtu anayejifunza? Nipo. Au shukrani masai. Sasa shukrani masai ina maana ni 10,000. Sasa kwa mtu ambaye hajui anajifunza. Hebu turudi nyuma kidogo. Hivi yani shukrani masai ndio? Kwa sababu jekundu na ile noti ya 10,000 ni nyekundu. Kwa hiyo wanasema shukrani masai. Shukrani masai. Sasa inapoteza maana ya Kiswahili. Ndio. Kwa hiyo tujitahidi hasa sisi sisi niseme watu wazima, tusiseme wazee, watu wazima. Watu wazima. Hakuna mzee. Kuonyesha mfano, kuonyesha mfano kwa vijana ili waendeleze. Unaona? Kwa sababu kama ukienda Nairobi, ukienda Dar es Salaam, mijini hasa. Mtu anakuambia, "Ah, mwanangu sijala." Sasa ukimwangalia yule anayemuita mwanae ni mkubwa mwenzie. "Ah, mwanangu sijala." Kabisa. Sasa mtu mwingine atajua mwanangu ina maana gani? Kikweli kabisa, na hiyo naona hivi karibuni pia hawa ngozi iliyochanga, I mean ngozi wazungu yani. Naona wanajitahidi sana kuongea lugha ya Kiswahili. Ndio ndio. Ni posa yani, unasema tulete, tuzidi kuleta walimu huku wazidi kufundisha. Ndiyo, ama tuwafundishe, lakini tuwafundishe katika lugha fasaha, tujaribu lugha fasaha. Kwa mfano tunaona kwamba siku hizi Kiswahili mtu anaongea kimazoea. Kwa mfano mimi naweza kukuambia sasa hivi nakuja sasa hivi. Sasa hili sio Kiswahili. Ni kwamba naondoka alafu nitarudi. Samahani, hata mimi mwenyewe nasema hivyo nakuja sasa hivi. Lakini sasa umenifundisha. Huwezi kusema nakuja sasa hivi. Aha. Naondoka alafu nitarejea. Ndio maana nimesema leo nimepatana na gwiji wa Kiswahili, na hivyo unanifunza unafunza. Au huwezi kwenda dukani ukasema nataka dawa ya mswaki. Unasema nataka dawa ya meno? Kabisa. Awa tazamaji, shukran kabisa. Leo tumepata nafasi ya kupamba. Leo kazi nao shibol. Pambana naye. Awa tazamaji, leo tumepata nafasi ya kugongana ama kukumbana naye gwiji wa Kiswahili, anajaribu kutufunza zaidi lahaja ya Kiswahili, vile jinsi tunavyoweza kutamka na vile tunaweza kujieleza. Shukrani kabisa. Hii ni AC55 Network, wananiita Shaibul, naye mwenzangu alikuwa anaitwa Andrew Dudley Mriga. Andrew Dudley Mriga, mcheshi kimpango, lakini naye ndiye yupo kabisa kwa Kiswahili. Shukrani AC55. Ciao.